guoko ina na thuria tukirite ki mwareke to kumugithia amen etago his grace archbishop ezra jorore Amen. Thank you, Daddy. Mohorei makofi ni mothuri ni boiwa kayo. Mainaga mena baba mari anake ngongo ta igere ikaigweka kwina anake mekuinaga. Mwathani witu Jesu rogocwo. Tutana thi kohoya mahoya mari tukohoyaga na Bishop Munyi ni gutunera me utuhoera. Gwendaga andu atuganduke. Mathamba itu ni mega na tutigwita kio kia Ngai. Na riu na tondu riu ni twanjia gukinya riu mutaratarai uri aguo. Gwendaga tuinde kigocwo. Kiadae kaidano. 5 minutes. Abadi. Tupewe kitabu ya Kikuyu tafadhali. Kiambereli ya emwa Kikuyu tafadhali. Bishop Kariyo kitupe Kikuyu. I want and you really to read. Yes. Arenda niye thome mwene. In Kikuyu. Na Kikuyu. So that they can get it. And verse 26. Nige gai akiuga atere. Nitombeni andu matalieta mubiangreveto. Neone version ya kirekane. Kuna lengerwa.
mana ine na iwe nao madhage siongo siya iria ine na nyamo iria ire na joya siya aliera ine na nyamo siya magoro mana kangangidhia na nyamo siya mbe siya gokundi ona wataka nyamo okonde katambi kada katamba gande mirongo ire na mguanja we apo apo akibisho amina Bwana sifiwe. Mwanadamu Yesu aragoswa. Haleluya. Bwana sifiwe. Ulikuwa mpango wa mtu. Usio wa mpango wa Mungu. Wanga hii it was in the plan of God. Na wa mpango wa kana Messi yale macho yake. Nigeza umbe mudu. Sasa tunataka kujiuliza ya kwamba kama leo tunaenda kuyoria tirere mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hii kwa binadamu ni gani? Mwende ni wa mtore wa mundu ni ule tu. Yesu apewa sifa. Leo yanga ile baba ugosi. Mpango wa kwanza mpango wa ngai wa mbere ni mpango wa Mungu ni mpango wote waokoke ni mpango wa ngai anduombe mabonoke mimi na wewe ni nawe hata deputy governor wala hata deputy governor wa hata senator wana senator mundi kitwe hata security man wana security yonde all of us wana tu ya kolino kwa tuombe the plan of God wa mpango wa ngai kemwene tupate kuokoka sote nige na tuitikira ubonoki wa Kristo Yesu Bwana Yesu ameogosi ndio nimekuambia nikiwa tu akwira uulize mwenzako hori ya murato sio kana sio mwengalianie nake kama ako katika mpango wa Mungu kana ni mpango ule wanga ikemwene Bwana sifiwe Bwana ni ameogosi pili wakaere ni mpango wa Mungu ni mpango wa ngai tumutumikie yeye tutekitekira kama tunga tira kemwene tukuje hapa poke bando hapa Bwana sifiwe. Bwana ni aragoshwa. Tuombea serikali. Tuombea serikali yetu. Tuombea gavana wapo. Tuombea gavana wetu sisere baile. Tuombea ndugu wetu wa Embu. Tuombea Kenya nzima. Na tuombea bururi wetu wa Kenya. We pray for peace. Nige na tuombea zayo onekane. Tuombea amani. Nige na tuombea zayo. Mpango wa Mungu. Ni mpango wa ngai. Tumtumikie yeye. Tupomekele ngai osho. Tatu. Wakaza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu aragoshwa. Ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa ngai. Tubarikiwe. Toradhi mwidwe ene. Tingisa mwenzako. Etekera kwina ni osio mwenake. Mwambie ni mpango wa Mungu tubarikiwe. Ni mpango wa ngai toradhi mwe. Na tutatoka hapa tukiwa tumebarikiwa. Na nitokumage karogeje tu ya ndwaradhime. Watu wale walikuja kwa sababu ya hii maombi. Aliomba maukite ni tondo wa maboya mao mwote. Watatoka hapa. Ni maumava. Wakiwa wamebarikiwa. Mayaradhime. Kila mtu atabarikiwa. Wa mundu wa guonde nwa kinyaradhime. Kwa sababu ni mpango. Ni tondo ni mpango wa ngai kemwene. Kila mtu abarikiwe. Wa mundu wa mundu aradhime. Hallelujah. Bwana ni aragoshwa. Bwana sifiwe. Bwana bewe sifa. Hallelujah. Amen. Inne. Wakana. Ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa ngai kemwene. Tuwe na afya njema. Tokorwe tuwe na ogima wa mwili. You know Kenya na so religious. Ni mwisi uboro wa atori ya bororiwe tu wa Kenya ni andu andini. So religious, yes. Na ni andu etikia piyo. Na wangetaka kuona Yesu. Na ni wamende kuona ngai yoene. Na kwa sababu ya hiyo wanaamini paka wanadanganywa. Na ni tondo wa ndosio metikali ya kinyama kavenua. Wanaambiwa ili umuone Yesu usikule. Mera woyo nigaone ngai ndoka etikira korea. Lakini ni mpango wa Mungu. No ni mpango wa ngai. Tuwe na afya njema. Tokore tuwe na ugima wa mwere mwega. Usipokula vizuri. Warega kulia wega. Au takuwa na afya njema. Tokore wewe na ugima wa mwere mwega. Usipoende pale hospitali. Warega kodi bale hospitali. Au takuwa na afya njema. Tokore wewe na ugima wa mwere. Mpango wa Mungu. Usio ni mpango wa ngai kiume. Hapa tuliongeleshwa na daktari. Hapa ni tuwalelewe na daktari. Luka alikuwa daktari. Luka professor na aenda daktari. Na alinitoa na Yesu. Na imuitane Kristo Yesu. Ulikuwa mpango wa Mungu. Na wewe mpango wa ngai kemwene. Tuwe na afya njema. Tokora tuwe na ugima wa mwili. Ambia mwenzako. Ila murata usio mwenake. Ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa ngai. Ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa ngai. Uwe na afya njema. Okoro wena ugima mwega wa mwili. Usikuwe mgonjwa. Ndugakoro we murwaru. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Bwana ni aragoshwa. Atanjani ugonjwa. Wanangaragu ni mulimo. Bwana sifiwe. Bwana ni aragoshi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni aragoshwa. Tumekuja. Nitokete. Hili tuwe katika mpango wa Mungu. Nigeza tuko
we mupango ole wankai kemwene hapa embu woku kwetu embu tunataka kuwa katika mpango wa Mungu nitulenda kukula te mupango ole wankai hala kerenyaga poli ya kerenyaga tunataka kuwa katika mpango wa Mungu nitulenda kukula te mupango ole wankai poli ya barakani vi tunataka kuwa katika mpango wa mupango ole wankai huko meru poli ya meru kwa bishabu leona tunataka kuwa katika mpango wa Mungu nitulenda kukula te mupango ole wankai tunataka kuingia katika mpango wa Mungu nitulenda kutonya mupango ole wankai Bwana Yesu apewe sifa. Mwana ni Yesu arogoswa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana sifiwe kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Tuwe katika mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu ito kura pe mpango ole wake. Bwana Yesu apewe sifa. Arogoswa Yesu. Na wakati Mungu anataka watu wake wawe na afya na mabinda mwanamke yandaga ndu wake makore mai na vinya wake na wakati Mungu anataka watu wake wabarikiwe na mabinda mwanamke yandaga ndu wake maradhi mwe na wakati Mungu anataka watu wake waokoke na mabinda mwanamke yandaga ndu wake mab